Residents of the coastal city came in their numbers to pay their last respect to Aliya Budi, an intelligence officer whose life was cut short by unknown assailants who pumped at least 9 bullets in his lifeless body. The incident, which occurred at around 7:30 p.m. last night, brought business to a standstill at Bondeni area in Mombasa. Na alikuwa amekuja kwa sherehe ya harusi ya kakake ambayo ilifanywa jana mjini Kilifi, na ilikuwa harusi imeisha. Alikuwa leo yajiandaa kuondoka kurudi zake Nairobi kesho awe kazini. Although police officers arrived at the scene shortly after the incident, no one has so far been arrested. We have commenced right from the scene to make follow-up, to get all the leads and to put everything together in a bid to establish what could have been the motive and of course bring the culprits to book. The killing has been condemned by leaders in the area. Kisa hiki cha kupigwa risasi kwa madhulumu basi inaonyesha ya kwamba hakuna usalama katika nchi hii na kila mmoja yaweza kufikiwa na jambo hili. Tunataka serikali watukue hatua ya haraka, wafanye uchunguzi wa kisawasawa, na uchunguzi watuambie utatukua muda gani ili tujue ripoti itapatikaniwa lini. Elsewhere, two people are found murdered near Manyani Prison on the Mombasa-Nairobi Highway. Police say that the two smartly dressed men aged between 28 and 32 years were shot twice in the head. No one has been arrested as yet. Franklin Masharia, Citizen Live at 9.